Women in Leadership Talk Show inaletwa kwenu kwa udhamini na Mamlaka ya Bandari Tanzania TPA. Mtazamaji wa kipindi cha Women in Leadership Talk Show na Catherine Magige, kama ilivyo ada ya kipindi hiki, tunakutana na kina mama mbalimbali viongozi, kina mama ambao ni mfano wa kuigwa katika jamii yetu. Na leo basi tuko katika sehemu ya pili ya mahojiano yetu na Mwalimu Queen Mwashinga Mlozi, katibu mkuu wa UWT Taifa. Wanawake wengine wanatamani kusapotiwa na waume zao hivyo, lakini inakuwa ni ngumu. Kwa hiyo umetoa pia somo kwa wanaume kuwasapoti wake zao. Lakini baada ya mume wako kukusapoti hivyo, ulimwambiaje mume wako? Mnamo mwaka 2014 wakati binti yangu anaolewa, niliona sina namna nyingine ya kuweza kumshukuru kwa kazi nzuri aliyofanya kwangu, kwa kazi nzuri aliyofanya kwa familia, lakini kwa maendeleo yetu tu ya kawaida yaliyopo katika familia yetu. Ndipo nikajua na wazo kwamba nimeshuhudia viongozi mbalimbali, hasa wakuu wa nchi, waheshimiwa marais wa awamu zote, wakati wanawavisha maskari nishani ya kuonyesha kazi zao zilizotukuka, lakini pia na watu mbalimbali. Kwa hiyo na mimi kwa muono wangu, kwa jinsi nilivyoona, nikasema labda na mimi ni muda mwafaka sasa. Wakati ule tumeitwa wazazi kutoa salamu, na mara nyingi yeye huwa anapenda sana mimi ndio niwe nazungumza pamoja na mtoto wangu wa kiume. Alipokwenda kuzungumza, tukamsindikiza, ndipo na mimi nikamfanyia kitu kinaitwa cha kustukiza, surprise. Kwa hiyo nilimshukuru. Kama nilivyokuwa ninaeleza, basi na mimi kwa kumshukuru Profesa Malongo Richard Mlozi kwa maono aliyotufanyia kama familia, lakini hususan kwa mkewe Queen, nikaona ni jambo jema na mimi mbele za watu. Wakati tuna send off mtoto wangu, ilikuwa tarehe 13 mwezi wa 9 mwaka 2014, na mimi baada ya kutoa historia ya maisha yangu kama nilivyoeleza, niliwaambia umati wa watu kwamba msinione mimi hapa leo ni mkuu wa wilaya ya Singida, lakini juhudi zote za kuwa mkuu wa wilaya ya Singida zimetokana na mume wangu Profesa Mlozi. Ninaomba kwa heshima ya kumshukuru kwa maono ambayo alikuwa amenijengea tangu nilikotoka kama nilivyoeleza, na mpaka hapa nilipo, na kazi kubwa aliyoifanya katika familia. Kwa hiyo na mimi nilimkabidhi nishani hii mbele ya watu, na nimeandika pongezi kwa maono, juhudi na ustahimilivu katika kukamilisha pia na ujenzi wa hoteli yetu ya Mansa, lakini katika mambo mbalimbali aliyonifanyia ni mimi mkeo Queen Mlozi, ikawe ni kumbukumbu katika maisha yako kwamba siku kama hii, tarehe kama hii, mke wangu na yeye amenitunuku kitu kama hiki. Kwa hiyo nilimkabidhi mbele za watu. Nisikiaje baada ya kuona mke wangu amenikabidhi awards kama hii? Kwa kweli mume wangu kwanza hakuamini. Hakutegemea. Alitamani kutaharuki. Alitamani sijui afanye nini. Lakini unavyojua, unavyokuwa mbele ya watu mwanzo anakushtukiza. Alichonifanya ni kunikumbatia na kushukuru. Alishukuru sana mbele za watu, lakini akanishukuru sana. Akasema pamoja na juhudi zangu, pamoja na juhudi za familia, lakini na wewe unastahili kupongezwa kwa sababu umejitoa muhanga mwanamke. Umejitahidi kuonyesha mfano wa wanawake. Umejitoa kimasomaso.
kukatisha tamaa wakati sikumkatisha tamaa wakati anaendelea kunisaidia. Kwa kweli na yeye akasema ipo siku na yeye atanifanyia vitu kama hivi, kwa sababu kwa kweli alifurahi sana. Na ninaamini watu wengi siku ile waliokuwepo katika shughuli ile hawakutegemea. Alafu baadaye niliulizwa maswali sana baada ya shughuli kuisha, kwamba umefikiria nini? Imekuaje mama mlozi jambo kama hili? Nikasema ni Mungu tu. Ni kwa neema za Mungu na mimi kujiongeza, lakini inatakiwa uwe mbunifu wa jambo fulani ili uweke historia katika familia yako. Na ninamshukuru, kuna mtu mmoja sitaweza kumtaja kwa jina aliniuliza akasema hivi, kuanzia leo nataka nimpeleke mke wangu akasome. Na mke wake amesoma na sasa hivi anafanya kazi mahali fulani. Sana sana sana. Na mtu mmoja nikamsikia anamwambia mke wake, wewe sasa unanipa nini, lini nishani, mbona na wewe nimekushughulikia? Kwa hiyo ni kitu ambacho kweli kileta hamasa. Na niliwaambia wanaume siku ile kwamba kina baba, jamani, tunaomba muendelee kutulea, muendelee kutubeba sisi wake zenu pamoja na kazi tunazozifanya. Najua hapa watu wengi mmekuja na wake zenu na nini. Kwa kweli ilikuwa ni kitu kizuri ambacho sijapata kukiona. Kwa kweli naendelea kumshukuru Mungu mpaka hapa. Mwalimu Queen Mlozi, baada ya hapo ukashika nafasi mbalimbali. Nafasi iliyofuata baada ya kuwa afisa elimu, kuwa mkuu wa wilaya. Ya, niendelee kusema kwamba ninamshukuru Mungu kwa sababu watu wanasema saa nyingine uchawi wa utendaji wa kazi unao wewe mwenyewe. Mimi sio kama najisifu, lakini mimi ninaipenda kazi yoyote ninayopewa na serikali, ninayopewa na wizara. Ninafanya kazi kwa moyo, lakini hakuna kitu kizuri kama kuwa mtifu na mwaminifu. Kumbuka wakati ule nasimamia mradi ule wa uboreshaji wa maendeleo ya elimu ya msingi. Mradi ulikuwa na pesa sana ule. Sana. Billions of money tulikuwa tunapokea. Lakini kwa kweli, na ndio maana nimekuambia watu wengi walikuwa wanakuja kuangalia nafanya nini. Sikuwahi kuchukua hata sentano. Nilikuwa mwaminifu. Nilikuwa mwaminifu kabisa kabisa kabisa. Na nilikuwa namwambia walimu wenzangu. Nilikuwa namwambia maafisa elimu wenzangu. Ukitaka kuwa na kitu kingine kizuri zaidi mbele, tengeneza mazingira yako sasa. Unakuwa mwaminifu, unakuwa mzalendo, unakuwa mwadilifu, uliyetukuka. Ndipo watu wanaweza kusema. Lakini ukianza kujichanganya, nafikiri hata mimi kwa nafasi niliyonayo leo, kama ningeweza kujichanganya hapo katikati, sidhani kama Mheshimiwa Rais angetoa kwenye nafasi hii. Kwa hiyo mimi naendelea tu kuambia wafanyakazi wenzangu na watumishi wanawake wenzangu, hasa wanawake. Mimi wanawapongeza sana wanawake. Hatuna mambo mengi. Kwa tunakuwa ni waoga, yani tuna ile hofu ya Mungu. Hofu ya Mungu ile ndiyo inayotusaidia wanawake sisi katika orodha ya watu ambao yawezekana wamekuwa na kashfa za rushwa. Wanawake hawapo, kama hawapo ni mmoja mmoja. Kwa sababu sisi tunajali sana, kwa sababu yawezekana tunakuwa ni wamama wa malezi wa familia na jamii. Kwa hiyo ile hofu ya Mungu tunayokuwa nayo kwamba hivi mimi kama mimi kwa nini niaibishe familia yangu? Kitu hiki ni waombe wanawake wenzetu, wanawake wote wenzangu, na wasichana wa kike mliopo kazini. Endeleeni kuwa waadilifu. Endeleeni kuwa wazalendo. Endeleeni kuchapa kazi kama Mheshimiwa Rais anavyosema kwamba tufanye kazi, tuwajibike bila kujali kipato unachokipata. Kwa sababu yawezekana kazi unaoifanya hailingani na mshahara unaoupata. Lakini ule moyo wa kazi, ule moyo wa kujituma, ule moyo wa kuwajibika unaweza ukakusababishia ukaenda katika nafasi nyingine kama niliyokuwa. Mama Queen, baada ya wewe kufanya kazi kwa bidii, kuwajibika, kuwa mwaminifu, ndio ukaonekana ukateuliwa kuwa mkuu wa wilaya. Wilaya. Na ulianzia wilaya ipi? Kwa kweli niliteuliwa kwa mara ya kwanza, nilikwenda wilaya ya Ukelewe. Ilikuwa ni mwaka 2009. Mwaka 2012 nilihamishwa kutoka Ukelewe nikapelekwa wilaya ya Singida. Mwaka 2015 tunakaribia uchaguzi mkuu, nilihamishwa kutoka Singida nikapelekwa wilaya ya Urambo. Baada ya uchaguzi, na tulifanya kazi nzuri mpaka tukampata Mheshimiwa Mama Sita ambaye bado ni mbunge wa jimbo. Kwa wilaya ilikuwaje kama mwanamke mama kiongozi?
Kazi ya ukuu wa wilaya kwa ujumla ni kazi ngumu. Ni kazi ngumu kwa sababu wewe ni msimamizi mkuu wa kazi mbalimbali zinazofanyika katika halmashauri husika. Kwa hiyo unakuwa na mambo mengi ambayo sasa hivi katika maeneo, kwa mfano eneo mimi nililokwenda kwa mara ya kwanza, nilimkuta Mheshimiwa Mongela akiwa ndio mbunge wangu. Mwaka 2010 baada ya uchaguzi tulipoteza jimbo. Kwa hiyo nikawa kiongozi wa chama cha upinzani Chadema, lakini mimi naomba niwashukuru sana kipindi kile watu wa Ukerewe walinikubali na walinishukuru na niliacha historia. Na nimshukuru sana Mheshimiwa Joseph Mkundi, yuko bungeni sasa, ambaye amehama kutoka Chadema kuja CCM. Tulifanya naye kazi nzuri ambayo katika maisha yangu sijafanya kazi ya namna ile. Na ukizingatia mazingira ya Ukerewe ni visiwa tu. Nilikuwa nasafiri visiwa, nilikuwa na visiwa 38 ambavyo nilipanda boat kila nilipokuwa nafanya ziara. Nilitembelea kila kisiwa na kukutana na watu. Jambo ambalo walinishangaa kwa sababu wengine walikuwa wanaogopa maji, hawajawahi kwenda. Lakini mimi nilikwenda huko, nilikuwa ninalala, ninarudi, na kule nyumba ni hakuna. Lakini nilifanya kazi, na nakumbuka katika ziara yangu moja ambayo nilifanya, nilikuwa ninaenda katika kisiwa cha Ilugwa. Hakuna gari, baada ya boti, nilipanda baiskeli. Katika mazingira ya sio ya kawaida. Na kwa sababu, kama nilivyoeleza nilikuwa naipenda kazi yangu, mimi sikujali. Nilipanda baiskeli baada ya kufika ufukweni, ninakwenda sasa kuangalia. Tena nilikuwa naenda kukagua vyumba vya madarasa katika shule ya msingi Ilugwa. Kwa hiyo nilikuwa na wenzangu kamati ya ulinzi na usalama, kwa hiyo baiskeli zikajipanga. Sikuogopa. Na sijui kwa nini, kwa sababu kwa nini nisiogope kuvuka kwenye maji masaa mawili? Ambao kisiwa hicho unazungukia Msoma. Kwa hiyo nilikuja kwa gari mpaka Msoma, nikaja Msoma mjini, Msoma vijijini, alafu niliacha gari hapo tukapanda sasa boti. Masaa mawili nikafika kule kisiwani, tulilala, tulifanya na shughuli zingine, lakini nilikwenda sasa shule kwa shule kupanda baiskeli. Baiskeli anaongoza mtu ambaye alikuwa ndio mtu wa karibu na Mheshimiwa Diwani, na mimi nafuata na kamati yangu ya ulinzi na usalama. Ilikuwa ni kitu cha kihistoria, nina picha kabisa mpaka sasa hivi, kila nikiziangalia ninacheka, lakini nilikuwa niko kikazi zaidi. Mwalimu Mkuu, ni mimi naona mwanamke akipewa nafasi huwa afanyi makosa. Huwa wanawake wanatumia kadri ya uwezo wao kuhakikisha wanafanya vizuri. Ni ukweli? Ni ukweli kabisa. Yaani wanawake wana moyo wa kufanya kazi. Hawajali mazingira gani yupo. Na niseme tu katika mtu ambaye mkuu wa wilaya aliyekaa muda mrefu Ukerewe ni mimi. Nilikaa zaidi ya miaka 3.5. Na sikuweza kulalamika wala kusema kitu chochote mpaka Mheshimiwa Rais alipoamua kunihamisha. Lakini nilikuwa nina amani, nimestarehe, nafanya kazi vizuri na watu wangu. Na kikubwa zaidi ambacho nikishukuru, nilipata mradi wa wazungu walikuwa naitwa Rotary, ambao walitengeneza mazingira kama ya kule Uingereza. Wakaniambia sisi tumekuja hapa kwa ajili yako, you are a queen of UK. Na kama jina langu. So queen number 1 yuko kule Uingereza, kwa namba 2 ni wewe. Kwa waliniletea miradi mingi, nilijenga maabara, wakati ndio maabara tunaanza. Nilitengeneza wodi ya kina mama. Ambayo ile wodi niliwaambia wale wafadhili kwamba kina mama wanapokuja kujifungua, labda amebakiza wiki mbili, wiki moja, anarudi kijijini. Kumbukeni huku ni visiwa. Sasa harudi tena. Kwa hiyo walinisaidia, walinijengea wodi mpaka leo lipo. Dina wodi ya Mama Ngojea. Walileta vitu vyote, walifanya furnishing, na ninashukuru sana. Wakati fulani Mheshimiwa Mwandri alikuwa naibu waziri wa TAMISEMI, alitembelea Ukerewe, alinikuta na wale wazungu wakati nahangaika kujenga lile wodi. Alifurahi sana,
na kale yale mazingira ya wakati ule yalikuwa kwa kweli ni magumu ukilinganisha na leo. Mimi naweza nikasema ulifanya vizuri ndio maana ukatoka Ukerewe ukaenda Singida ukapelekwa Urambo. Usingefanya vizuri usingekuwa na hiyo nafasi na katika sehemu zote hizo. Ni ukweli kwa sababu nilipofika Singida nilikuwa mtu wa kwanza kujenga maabara. Nenda Singida leo. Uliza ni nani aliyejenga maabara za Singida? Ni Queen Mlozi. Nilipomaliza tu na nakumbuka nilipohamishwa nikakuta Urambo ndio kwanza maabara maeneo mengine hakuna wengine wa kwenye msingi. Lakini nilikamilisha maabara mpaka ilipofika tarehe 30 Juni mwaka 2015 maabara wilaya ya Urambo zilikuwa zimekamilisha. Mimi naweza nikasema ulikuwa kiongozi mzuri na kwa historia yako ambayo una mtazamaji anaisikiliza kila sehemu uliyopita umeacha alama ambazo hazitafutika utakumbukwa kama. Amina. Mtazamaji wa kipindi cha Women in Leadership Talk Show na Catherine Magigi tumemsikia Mama Queen Mlozi, katibu mkuu wa UWT Taifa. Mama huyu kweli ni jasiri. Na kama historia yake unavyoisikia kila alipopita ameacha alama. Kweli ni mwanamke wa kuigwa. Tupate mapumziko mafupi kutoka kwa wadhamini wetu. Mateso, nini tena mateso? Nafikiria maisha. Maisha gani unafikiria wewe? Niliagiza mzigo wa mamilioni ya shilingi. Wakati na kwenda kutoa mzigo kwenye kajahasi, jamaa wakafika. Tukakimbia, tukaacha mzigo. Na mbaya zaidi, mimi nilichukua mkopo benki. Sasa wewe ndugu yangu wa mateso, mpaka leo bado unaagiza mziki kupitia bandari bubu. Bandari rasmi za TPS zinazotambuliwa kisheria ukuziona. Tazama sasa umepata bonge la hasara. Na wakikukamata, kifungo kinakukabili na kufilisiwa. Mimi niliona nikitumia bandari ya TPA inachukua muda mrefu. TPA sasa hivi inatoa huduma za kiwango cha kimataifa ndani ya jengo hilo moja. Na huduma zote zinapatikana masaa 24 kwa kila siku. Mliozoea bandari bubu mtapata tabu sana. Fanya biashara anayejitambua, hutumia bandari za TPA. TPA kwa huduma bora na salama. Mtazamaji wa kipindi cha Women in Leadership Talk Show na Catherine Magige, bado nipo na Mwalimu Queen Mlozi, katibu mkuu wa UWT Taifa. Mama Queen Mlozi, ilikuwaje ukawa katibu mkuu UWT Taifa, Chama cha Mapinduzi? Ndugu watazamaji, mimi hata sielewe niseme nini. Ni kwa neema ya Mungu tu. Ni jambo ambalo sikulijua wala sikudhani kwamba mimi nitakuwa siku moja kama hapa nilipo. Nichukue nafasi hii kumshukuru sana Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli na kamati ya halmashauri kuu ya CCM Taifa, wajumbe ambao pia waliridhia jina langu baada ya rais kuniteua kunipa hii nafasi. Niliposikia kwa mara ya kwanza nafikiri nilipata kiwewe. Yaani sikuamini nilipopigiwa simu nikamwambia hapana, Queen Mlozi sio huyo, labda wamekosea jina. Lakini baadaye nikaambiwa kwamba sasa usikilize taarifa habari uone. Nilipoona kwa kweli nilichofanya ni kumshukuru Mungu tu kwamba imekuaje. Ninatoka sasa katika ukuu wa wilaya ninakuja huku kwenye chama. Kwenye chama si mzoefu sana kwamba mimi ni mwanasiasa. Naweza kusema unapokuwa mkuu wa wilaya sana sana wewe unakuwa ni mjumbe wa kamati ya siasa ya wilaya, ndio inakusaidia kujua vitu vingi vya chama. Lakini pia mimi binafsi ukweli kabisa nilikuwa nakipenda sana Chama cha Mapinduzi, na ndio maana kila mara wakati wa uchaguzi nilikuwa nagombea nafasi ya kuwa mjumbe wa mkutano mkuu taifa. Na mpaka sasa nimekuwa mjumbe wa mkutano mkuu taifa nikiwa Singida, nimekuwa mjumbe sasa hata nikiwa Tabora. Kwa hiyo pamoja na hayo nilifurahi kuja kukitumikia chama zaidi. Nafikiri kazi yangu pia ninaifurahia, ingawa inakuwa na changamoto za kawaida ambazo kama unavyojua kwamba tuko katika mabadiliko ambayo tunasema CCM mpya, Tanzania mpya.
Ukianzia huko nyuma chama pamoja na serikali jinsi ilivyokuwa unajua, lakini sasa kuweza kubadili maono ya watu na mitazamo ambao wamedumu katika siasa zile kwa muda mrefu na walikuwa ni wabobezi katika mambo mbalimbali ya siasa kama tangu tumepata uhuru, lakini leo unapoleta mabadiliko mara nyingi watu huwa hawaelewi. Kuna kwa kidogo watu wanasema tulipata viongozi wa aina yenu, waliondoka na watakuja wengine watatuacha. Lakini hayo ni maneno tu. Lakini mimi nishukuru kwamba upande wa serikali, kwa kweli na mimi ni kwa kwenye serikali, tuliona mabadiliko mengi, nidhamu za watumishi na pamoja na masuala mbalimbali. Lakini naamini pia katika chama mabadiliko tumeanza kuyaona na watu sasa wameanza kukubali kwa sababu ya kazi nzuri inayofanyika na Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli, lakini yeye mwenyewe akiwa ndio mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo wewe ni mama na ni kiongozi, wanawake wengi sana wapo nyuma yako. Lakini tumeona Mheshimiwa Rais anapotoa nafasi mbalimbali kwa wanawake, kumekuwa na maneno ya ajabu ajabu juu ya Mheshimiwa Rais au hata wanawake. Huoni kama haya maneno ya labda kusema rais ana mahusiano nao labda anawakatisha tamaa au wanawake, au hata Mheshimiwa Rais yanamkatisha tamaa, naona labda sasa nisiwape nafasi ya wanawake, kama nikiwachagua wenyewe ndo wanaongea, tena wanawake wenyewe ndo wanaongoza kwa kusema hayo maneno? ni ukweli, hayo ni mitazamo ya watu, lakini mimi naomba nichukue nafasi hii kwa niaba ya wanawake wanaosikiliza kwamba Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi, maneno yasikukatisha tamaa. Mimi ninaamini kabisa wanawake tunao uwezo mkubwa wa kufanya kazi, na ndio maana hata wewe kwa nafasi ulionao umetuteua wanawake wengi katika nafasi nyingi. Kwanza kabisa, ndugu zangu, nataka niwaambie katika historia ya Tanzania kuwa na makamu wa rais mwanamke haijawahi tokea. Na nyinyi mnaona anapeperusha bendera vizuri, anafanya kazi nzuri. Kwa hiyo mimi niwaombe sana ndugu zangu wanawake, tusikatishwe tamaa na maneno. Tunao waheshimiwa mawaziri. Kwa mfano huyu mwalimu anafanya vizuri sana katika sekta ya afya. Profesa Ndalichako anafanya vizuri katika elimu. Tunao mawaziri wengi, manaibu waziri wanafanya kazi nzuri. Lakini tunao wakuu wa mikoa wanafanya kazi nzuri. Tunao wakuu wa wilaya, wakurugenzi wa halmashauri, pamoja na viongozi wa taasisi, makatibu wakuu. Lakini pia tunao makatibu tawala wa mikoa, madasi katika nafasi mbalimbali. Lakini pia kama mnakumbuka ndugu zangu, mwanzoni mwa mwaka huu 2019 Mheshimiwa Rais amewateua wanawake majaji zaidi ya 6. Kwa kweli mimi niombe tu baba huyu tuendelee kumwombea. Na wanawake, mimi nataka niwaambie sisi kama kina mama, ebu tubebe haya maono ya rais wetu, tumsemee kwa yale mazuri anayoyafanya. Lakini na sisi ambao tuna madaraka, hatuna zawadi nzuri ya kumpa huyu baba isipokuwa ni kuchapa kazi, ni kufanya kazi kwa bidii kadiri ya uwezo wetu, tukimtanguliza Mwenyezi Mungu. Na mimi ninaamini kabisa wanawake wenzangu ambao ni viongozi, kazi tunaiweza. Tunaweza kwa sababu sisi tuna hofu ya Mungu. Sisi kama ni makando kando yapo, lakini ni kidogo kulinganisha na wenzetu. Lakini mimi nataka niwaambie pia wanaume kwamba maendeleo ya mwanamke yote, kama nilivyoeleza awali, maendeleo ya mwanaume yote, mwanamke yuko nyuma. Na maendeleo ya mwanamke
mwanaume yuko nyuma na maendeleo ya mwanaume mwanamke yuko nyuma. Kwa hiyo tuendelee kushirikiana, akina mama tuendelee wale tulioolewa kujali ndoa zetu, kwa sababu wanaume hawa saa nyingine ndio wanaotupa baraka kufanya vizuri katika shughuli mbalimbali za nchi hii na ndio wanaotupa nafasi. Lakini ni waombe sasa wanaume muendelee na nyie kutusupporti wa wanawake, mtutie moyo, mtuhamasishe ili pia tuweze kumuonyesha rais kwamba kwa kweli wanawake tunaweza, na yeye pia aendelee kututeua bila kujali maneno yanayosemwa na watu. Mwalimu Kwini, kuna kina mama sasa hivi wanaangalia ITV wana tamani kuwa kama wewe, wanasema siku moja na mimi nataka nije kuwa kama mama Kwini Mlozi. Kuna watoto wa kike wako mashuleni wanasema mama Kwini Mlozi alisoma akiwa mtu mzima, alisoma na watoto wake, lakini sasa hivi mimi na nguvu nataka nijitahidi nije kuwa kama mama Kwini Mlozi. Unawaambiaje watu wa namna hii? Ah, ndugu mtazamaji, mimi naomba nichukue nafasi ya pekee kabisa kuwatia moyo watoto wa kike kwamba sasa hivi kinachoangaliwa ni elimu. Wajitahidi sana. Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli ametoa elimu bure, malipo ya elimu bure, na anaendelea kueleza kila siku kwamba karibu kila mwezi zaidi ya bilioni 23.8 ni kwa ajili ya malipo bure kwenye elimu watoto wa kike. Ninaomba tutumie fursa hii tunaopewa na Mheshimiwa Rais. Naomba tutumie fursa hii kuhakikisha kwamba na sisi kama wanafunzi, hasa watoto wa kike, tunasoma kwa bidii. Tunasoma kwa bidii kweli kweli, ili hata mimi nitakapoondoka katika nafasi hii aje katibu mkuu mwingine, tushike nafasi mbalimbali. Waziri, mnaona jinsi mawaziri wanavyoteuliwa katika nafasi mbalimbali, mainjinia, madaktari. Rais anafanya kazi kubwa, ananunua ndege hizi. Tunataka na mapilot wanawake. Watoto wa kike, someni masomo ya science. Watoto wa kike, kama nilivyosema, uwezo wa wanawake jamani ni mkubwa, isipokuwa kitu kikubwa ni utayari. Huwa nawaambia mimi watoto wa kike kwamba katika maisha yako ukitaka ufanikiwe uvae magauni manne. Kubali kufuata hatua. Vaa gauni la kwanza sare ya shule maliza. Vaa gauni la pili umemaliza kozi yako, unavishwa joho la mahafali. Vaa gauni la tatu la kuwa mjamzito, la unavaa gauni la tatu la harusi, unaolewa. Vaa gauni la nne ambalo ni gauni sasa la ujauzito. Usipofuata utaratibu, ukianza ukavaa gauni la nne la ujauzito kabla hujavaa gauni la tatu la kwanza na la pili, tayari ndoto yako, malengo yako aliyokuwekea Mwenyezi Mungu ulipoka tumboni mwa mama yako hayatafikiwa. Niwaombe sana watoto wa kike, elimu haina mwisho. Elimu ndio mkombozi. Elimu ni kila kitu. Mtazamaji wa kipindi cha Women na Catherine Magige, tumemsikia Mwalimu Kwini Mwashinga Mlozi. Kweli mama ni mwalimu. Tumepata somo kubwa sana leo. Watu wanaposema nani kama mama, kweli nani kama mama? Mama katupa somo kubwa sana. Watoto wa kike, ukimsikiliza mama utafika mbali. Wanaume pia mmeona mfano wa kusapoti wake zenu kama yeye alivyosapotiwa na mme wake, mpaka leo hii amefikia hapa, anamshukuru mme wake mpaka amempatia hii zawadi. Je, na wewe mwanaume, lini mke wako atakupatia zawadi kubwa kama hii ya kuthamini jinsi gani ulivyomfikisha hapo alipo katika mafanikio? Mwalimu Kwini Mlozi, tunakushukuru kwa kuwa na Women in Leadership Talk Show, na karibu tena siku nyingine. Mtazamaji wa kipindi cha Women in Leadership Talk Show na Catherine Magige, mpaka hapa tumefikia mwisho wa kipindi hiki kwa siku ya leo. Endelea kuwa nasi siku na muda kama huu. Endelea kuangalia TBC1, ukweli na uhakika. Asante, kwa Irene.